والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، katika mlango tuliosoma wiki iliyopita, babu kauli llahi taala falamma atahuma salihan jaala lahu shurakaa fima atahuma فتعالى الله عما يشركون. Tulizungumzia mlango huu, lakini kuna baadhi ya athar ambazo tukuzisoma na baadhi ya qawal, mlango ambao tukifanya murajaa kidogo au khulasa inazungumzia kauli yake Allah azza wa jalla فلمهما صالحا عند الله alipo wapatia wazazi hawa wawili mtoto mwema aliyesalimika kutokana na kasoro na aliyekuwa ako sawa. Ja'ala lahu shuraka fima atahuma, wazazi hawa wawili walimfanyia Allah azza wa jalla washirika kwa mtoto huyo ambaye Allah aliwapa. Fata'ala Allahu amma yushrikun, na Allah azza wa jalla ametukuka na yuko mbali na yale ambayo wamshirikisha kwayo. Na tulitaja kauli mbili za mufassirun, wale ambao wanaona kuwa aya hii yazungumzia mume na mke katika wana wa Adam, na wengine waona kuwa anayekusudiwa hapa katika aya hii ni Adam na Hawa. Adam na Hawa, na wakafasiri shirk hapa kuwa ni shirki ya taa na wala si shirki ya ibada. Katika aqwal ambazo tukuzisoma wiki iliyopita, asema rahimahullahu ta'ala, qala ibn Hazm, ittafaqu ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghayri Allah ka 'abdi 'Amr wa 'abdi al-Ka'ba wa ma ashbaha dhalik hasha 'abdi al-Muttalib. Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala asema wanazuoni wamekusanyika na kukubaliana kuwa ni haramu kumnasibisha mtu katika jina na asiyekuwa Allah, kama kusema abdi Amr ama kusema abdul Kaaba, abdul Nabii. Maulama wamekusanyika na kukubaliana kuwa ni haramu kumnasibisha mja wa Allah na asiyekuwa Allah katika majina, kama mfano ya hayo tuliyoyataja. Asema hasha Abdul Muttalib, isipokuwa, yani kumaanisha hawajakubaliana maulama, hawajakusanyika na hawajakuwa na kauli moja katika jina ya Abdul Muttalib, kumaanisha kuna na wengine ambao wanaona ni sawa kumuita mtu Abdul Muttalib na wengine wanaona kuwa si sawa, ni haramu kama mengine hayo. Na wanaosema kuwa inajuzu kumwita mtu Abdul Muttalib, wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alinadi katika masahaba akisema, ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume wa Allah si urongo ama si mrongo, mimi ni mwana wa Abdul Muttalib. Kwa hivyo alitumia na akajinasibisha na Abdul Muttalib, akasema yajuzu. Lakini kwa uhakika habari hii ama maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana ibn Abdul Muttalib, hakusudii kuwa abainisha hukumu, bal hii ni katika mlango wa ikhbar, mlango wa kutoa habari. Mtu kusema mfano mimi ni mtoto wa Abdu Amr
mimi mtoto Abdul Kaaba, haimaanishi kuwa yajuzu mtu kuitwa Abdul Kaaba. Yani yeye atoa tu habari, ajieleza tu kuwa yeye ni mwana wa Abdul Muttalib. Naona si kuwa inamaanisha yajuzu kusema ama kumuita mtu Abdul Muttalib. Hii ni katika mlango wa ikhbar, kutoa habari tu. Na pia wakatsema wale ambao wanaona ni sawa, wanasema kuwa yamepatikana katika masahaba wanaoitwa Abdul Muttalib. Ingekuwa si sawa, basi angewakataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ikichunguzwa, nikifuatiliwa katika wapokezi wa hadith na wa maulama wa hadith, wanasema kuwa hawa ambao wanaitwa Abdul Muttalib walioita ndio waliokosea. Jina zao ni Al-Muttalib, jina zao ni Abdul, ni Al-Muttalib, lakini watu wakaongeza Abd hapo na wala hawaitu Abdul Muttalib. Alayati hal, kauli ambayo ina nguvu sana ni kuwa hata Abdul Muttalib haijuzu kuitumia. Kila jina ambayo ina abd na inanasibishwa kwa asiyekuwa Allah ni haramu kuitumia. Tayib, tukiingia katika mlango wa leo, asema rahimahullahu ta'ala, babu qawlillahi ta'ala, walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha wadharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi al-aya. Asema mwandishi rahimahullahu ta'ala, mlango wa kuzungumzia kauli yake Allah azza wa jalla, walillahi al-asma'ul husna, kuwa Allah azza wa jalla anayo majina mazuri, majina mazuri ambayo yamefikia upeo wa juu katika uzuri, yani yamefikia mwisho na upeo wa juu katika uzuri ni yake Allah azza wa jalla. Anastahiki Allah azza wa jalla, na anayo, anamiliki majina haya mazuri ambayo yamefikia upeo wa juu katika uzuri. Fad'uhu biha, hivyo Allah sema mwiteni Allah na muombeeni Allah kupitia majina hayo. Na dua hapa inakusanya dua mas'ala na dua ibada, kuwa Allah azza wa jalla aombwa kupitia majina yake mazuri. Kwa vile mtu afaa na Allah amrisha hapa amuombe Allah kupitia majina yake, basi ni wajibu kwa mja wa Allah azza wa jalla kuyajua majina haya ya Allah ili ayatumie katika kumwabudu Allah na kumwomba Allah azza wa jalla. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na waache wale ambao wanafanya ilhad katika majina yake Allah azza wa jalla. Takuja kueleza insha Allah. Majina ya Allah azza wa jal na kumpwekesha Allah azza wa jal katika tauhid hii, katika tauhid ya asma wa sifat, ni mja wa Allah azza wa jal athibitishe, akubali kuwa Allah ako na majina mazuri, azithibitishe majina hayo na aamini kuwa majina hayo yana maana yaliyokamilika. Mfano akisema Allah ni as-Sami', ina maana kuwa Allah ni mwingi wa kusikia. Akisema kuwa Allah azza wa jal ni al-Khaliq, jina lake al-Khaliq yamaanisha kuwa Allah ndiye muumbaji, hakuna muumbaji asiyekuwa Allah. Sema Allah ni ar-Razzaq, kuna maana huwa Allah azza wa jalla ndiye mwenye kuruzuku. Kwa hivyo athibitishe yale yote ambayo Allah amejithibitishia na kujiita kwayo katika majina yake hayo, na yote ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amemthibitishia Allah katika majina mazuri, na sifa hizo zote ambazo zimekamilika za Allah azza wa jalla. Hilo ni jambo la kwanza, athibitishe. Na jambo la pili, asizifananishe
majina zake Allah na majina ya walimwengu au viumbe, au akafananisha sifa zake Allah na sifa za viumbe. La, asifanye tamthil, asifananishe kabisa, kwa sababu Allah azza wa jalla hana mwenye kufanana naye. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hal ta'lamu lahu samiyya. Allah hana yule ambaye afanana naye katika majina yake wala katika sifa zake. Kwa hiyo mja wa Allah athibitishe na wala asifananishe. Kwa hivyo anathibitisha majina haya na anapinga kufananisha. Yani kuna al-ithbat wal nafi, kama vile vile katika tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada, mtu anathibitisha na kupinga. Anathibitisha ibada kwa Allah azza wa jalla peke yake, na anapinga ibada kuelekeza kwa asiyekuwa Allah. Hapa vile vile katika mlango huu wa tauhid na asma wa sifat, anathibitisha na kukanusha. Anathibitisha majina haya mazuri ya Allah azza wa jalla ambazo zinabeba maana na sifa ambazo zimekamilika, na anapinga na kukanusha kufananishwa majina hayo na sifa zake Allah na asiyekuwa Allah azza wa jalla. Na jambo lingine la tatu, anapothibitisha asifanye ta'wil. Asifanye ta'wil. Ta'wil maana yake ni kubadilisha maana. Aidha mtu abadilishe maana yake akaleta maana nyingine. Mfano, Allah akisema kuwa jalla fi'ala, kuwa ana mkono, Allah ana mkono, asije mtu akasema kuwa maana ya mkono hapa ni nguvu. La, hiyo ni kubadilisha maana ya sifa ya Allah azza wa jalla. Na Allah anasema ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kimwambia Iblis kuwa ni kipi kilichokuzuia wewe kusujudia kiumbe nilichokiumba kwa mikono yangu miwili. Kwa hivyo Allah athibitisha kuwa ako na mikono. Kwa hivyo mtu asibadilishe sifa yake Allah hii akafanya ta'wil, akasema maana ya mkono ni nguvu. La, abakishe namna hivyo hivyo ambavyo Allah azza wa jalla amethibitisha, namna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyomthibitishia Allah azza wa jalla. Kwa hivyo asifanye ta'wil na wala asifanye ta'til. Ta'til ni kupinga. Yani wewe mfano unathibitisha majina za Allah lakini unasema kuwa hazina maana, yani Allah hana sifa, ama ukathibitisha baadhi na ukapinga baadhi. La, kwa hivyo Allah asema wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na wawache wale ambao wafanya ilhad katika majina ya Allah. Ilhad maana yake ni katika lugha al-udul anil qasd, yani mtu upinda kuenda kombo, akaacha ile ya sawa na akaenda kombo, akafuata lisilokuwa la sawa, inhiraf. Na makusudia hapa kufanya ilhad katika majina ya Allah azza wa jalla. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-ilhad jambo la kwanza, imma bijahdiha wa inkariha, aidha kwa kuzikanusha, kukanusha majina za Allah azza wa jalla na kuzipinga, hiyo ni ilhad. Wa imma bijahdi maaniha wa ta'tiliha, ama kuzikubali ndiyo, lakini kupinga maana yake, kupinga maana ya majina ya Allah azza wa jalla na kujalia kuwa ni majina ambazo hazina maana, ni majina tu kavu kavu pasina maana. Wa imma bitahrifiha ani sawab, au mtu kuziondoa na kuzipindisha na kuzibebesha maana ambazo si za sawa. Wa ikhrajiha ani alhaqi bitawilat, na kuziondoa kwa kufanya ta'wil, kuziondoa kwa katika haki ambayo yathibitisha ukazifanyia ta'wil, ukazibebesha maana basi za sawa. Wa imma an yaj'alaha asma'an li hadhihi al-makhluqat, ama akachukua majina ya Allah akanadi na kuita na majina hayo
viumbe vya Allah, viumbe vingine na vingine ambavyo vinaabudiwa kinyume na Allah, akazipatia majina sawa sawa na majina ya Allah. Hii yote inaingia katika mlango wa ilhad. Nasema Allah anaposema wadharu alladhina, acha dharu, yani maana yake acha. Allah kuna majina mazuri, muombeeni Allah kupitia majina hayo mazuri. Na dharu, na muwaache wale ambao wafanya ilhad katika majina ya Allah, yani kuwa mbali na watu hawa, na kutoshirikiana na wao, na kutofuata mkondo wao huu wa ilhad, kwa sababu ni jambo ambalo Allah azza wa jalla haliridhi. Asema Dhakar ibn Abi Hatim, mmoja katika mufassirun, ametaja an ibn Abbas, kutoka ibn Abbas radiyallahu anhuma, yulhijuna fi asmaihi yushrikun. Maana yulhijun, ibn Abbas asema kuwa ni yushrikun, wanashirikisha, wanamshirikisha Allah katika majina yake, yani wakazipatia salamu zao majina za Allah azza wa jalla, wakazijalia ni sawasawa na Allah, kama anavyosema anhu sammau Allah, yani wao waliita salamu yao Allat, Lat kutokana na jina la Allah, ilah, ilah, na wakaita salamu yao Allat, tena wakaweka na ta kuonesha ni ya kike, jina la Allah wakaibebesha na kuita nayo salamu yao, na wakaiwekea herufi ya ta kuonesha ni ya kike. Wal Uzza min al-Aziz, na jina la Allah la al-Aziz wakaita nayo salamu yao Uzza, tena wakaifanya tena ni ya kike. Na al-Mannan, jina la Allah wakaipatia salamu yao wakaita Manat, tena wakaifanya ni ya kike. Kwa hivyo hiyo ni ilhad, yani kumshirikisha Allah azza wa jalla katika majina yake na kupatia masalamu hayo majina za Allah. Wa anil a'mash, na kutoka kwa a'mash, mwanachuoni huyu, yudkhiluna fiha ma laysa minha, ye afasiri ilhad kuwa ni watu kuingiza katika majina ya Allah yasiyokuwa katika majina yake, yani mtu akampatia Allah jina ambalo yeye mwenyewe ajajiita na jina hilo, au Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajamuita na jina hiyo, mtu akampatia Allah jina ambayo yeye mwenyewe hajajiita nayo. Hii ni katika ilhad. Asema rahimahullahu ta'ala, mlango unafanana na mlango uliotangulia, babun la yuqalu assalamu ala Allah, mlango wa kuzungumzia kuwa haifai mtu kusema assalamu ala Allah, assalamu ala Allah, salama iwe juu ya Allah. Asema fi sahih an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala كنا إذا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة قلنا السلام على الله من عباده، السلام على فلان وفلان، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقولوا السلام على الله فإن الله هو السلام. Asema Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kunna, tulikuwa, idha kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sala, tukiwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam katika sala, twasali pamoja naye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kunna, tulikuwa tunasema assalamu ala Allah min ibadihi, salamu kutoka kwa waja wa Allah iwe juu ya Allah, yani wanamuelekezea Allah salamu kutoka kwa waja wake. Assalamu ala fulan wa fulan, salamu iwe juu ya fulan na fulan, Jibril na Mikail. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la taqulu, msiseme assalamu ala Allah, msiseme hivyo, salamu iwe juu ya Allah, msiseme hivyo. Fa inna Allaha huwa as-salam, kwa sababu Allah azza wa jalla ndiye as-salam, Allah ndiye as-salam. Kwa hivyo ni katika majina ya Allah azza wa jalla kuwa yeye ni as-salam, ndio kwa maana hata baada ya sala
alikuwa akisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anta salam wa minka salam. Allah ndiye as-salam, na maana ya as-salam ni al-munazzah an kulli aibin wa naqsin, yule ambaye yuko mbali na kila aibu na kila upungufu. Allah azza wa jalla yuko mbali na kila upungufu na kila aibu. Hiyo ni maana ya kwanza. Na maana ya pili ya as-salam ni kuwa Allah apatiana salama, apatiana amani. Kwa hivyo mja wa Allah, kiumbe cha Allah, ndiye mwenye kuhitaji salama kutoka kwa Allah, si kuwa Allah aelekezewe salama, kwa sababu Allah hahitaji. Allah huwa al-ghani, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allahi wallahu al-ghaniyyul hamid. Nyinyi ndio mwahitaji, nyinyi viumbe ndio mnaohitaji, lakini Allah ni ghani, hahitaji. Kwa hivyo haumwelekezei Allah as-salam, kwa sababu kumwelekezea Allah as-salam ni kana kuwa waona kuwa Allah amepungukiwa ama hajakamilika. Kwa hivyo unaomba salama imfikie Allah, la. Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawakataza akasema, msiseme assalamu ala Allah, kwa sababu Allah ndiye assalam. Lakini hakuwakataza kusema assalamu ala Jibrail wa Mikail au assalamu ala ibadihi salihin, kwa sababu salama hapa yatoka kwa Allah naelekea kwa viumbe vyake ambavyo ni madhaifu na wenye kumhitaji Allah azza wa jalla. Katika habari hii kuna faida. Faida ni kuwa mtu afaa kujua maana yale ambayo anasema aya kariri. Anasema assalamu alaykum wa salaam. Nini maana assalamu alaykum? Nini maana dhikr fulani ambao wahitaji wa kariri kila wakati? Lazima mtu ajue maana yake, ili anapojua maana yake si sawa mfano, basi akomeke. Kama ni sawa, aendelee naye. Na faida ya pili ni kuwa mtu mwalimu ama yule ambaye ajua haki, akiona kuwa kuna mazungumzo au maneno au hali ambayo si ya sawa yaendelea baina ya Waislamu, basi ni wajibu juu yake kuelekeza na kukataza kwa njia ambayo billati hi ahsan lillati hi aqwa, kwa njia ambayo ni nzuri, awaelekeze na kuwabainishia kuwa hili si la sawa, la sawa ni hivi, na fanye ta'lil kama kuna ta'lil, alete sababu, hii ni mbaya kwa sababu ya kadha wa kadha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwakataza akamwambia, msiseme assalamu ala Allah kwa sababu, kataja illa, sababu Allah ndiye assalam. Kwa hivyo mtu asinyamazie haki, abainishe haki na aelekeze njia ambayo ni ya sawa kwa na kubainisha sababu. Hapo mtu atakuwa ametekeleza wajibu wake kama da'ia, na tutakomea hapo. Wabillahi tawfiq, salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi sahbihi wa sallam. Wiki ijayo tutazungumzia kauli ya mwandishi anaposema, babu qauli allahumma ighfir li in shi'ta, salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi sahbihi.